ipi dini ya kweli kati ya Uislamu na Ukristo? Aya inatoa Ukristo ni upagani. Futa, futa. Ili mimi nirudi kanisani, futeni hapa wachungaji, futeni. Hebu rudia tena kwanza. Ukristo ni upagani. Matendo ya Mitume 11:25. Wakristo ndio maana yake ni wafuasi wa Kristo. Wakristo maana yake ni wafuasi wa Kristo. Hilo, hilo ni jina la kupanga tu, ni jina la kupanga tu walilolitumia, walilolitumia wapagani wa Antiokia. Wapagani ni watu gani waliokupeni nyinyi dini? Wapagani watakuingizeni peponi nyie. Tumswalieni mtume wa Islam. Bado tumswalieni mtume. Hivyo mimi nione aya kwenye Qur'ani, Uislamu umepangwa na wapagani, nitakuwa Muislami? Na kuulizeni, nitakuwa Muislami? Sasa nyinyi wapagani msiokuwa na dini mnatuambia sisi tuwe Wakristo kwa mila za kipagani? Never. Na leo mtikira upo, wachungaji mpo. Hebu nisomee kitabu cha Perika Pengo, huende ikawa hawa hawamjui. Tusomee papa naye anasemaje Uislamu dini yanga. Nisomee ukurasa wa 14. Pengo anasemaje na papa? Uislamu dini ya shetani, dini ya Mungu? Nisomee barua ya kichungaji papa. Ndio Baba Mtakatifu Yohana Paulo wa Pili. Sikilizeni Papa John Paulo, Baba Mtakatifu wa Pili, wakati wa ziara yake hapa nchini, wakati wa ziara yake hapa nchini, alisisitiza juu ya wazo la familia kuwa shule. Alisisitiza juu ya wazo ya familia, ina maana katika familia na shule. Kutoka ndani ya familia watoto, watoto wakilelewa katika familia, katika familia misingi ya imani ya dini yetu, wakilelewa katika misingi ya familia ya dini yetu, watakuwa wameimarika, watakuwa wameimarika kushindana, kushindana mapambano ya vishawishi vya Waislamu wenye siasa kali. Endelea. Pamoja na umuhimu wa maisha, pamoja na umuhimu wa maisha yaliyo yalinganayo na imani yetu katika jumuiya zetu mbalimbali, ndio upo umuhimu mkubwa, ndio kidinazalia. Ehe, kama nilivyokwisha kusia, ndio kwa maana hasira zetu dhidi ya kashfa za Waislamu wenye siasa kali. Sikilizeni, hasira zetu dhidi ya Waislamu wenye siasa kali. Papa anasema, anasema ni dalili ya uhakika inayotokana na ukweli kwamba sisi wenyewe hatuna uhakika na imani yetu. Dunia. Papa anasema Waislamu wenye siasa kali tunawaita heti wanakashifu, hali ya kuwa ni dalili ya na dini yao inatokana na ukweli. Sisi wenyewe wa Kristo hatuna uhakika na imani ya dini yetu. Papa na nyie, papa, papa na nyie wachungaji, papa takbir. Endelea, nasemaje hapo? Hatunaposhindwa kujibu kinadharia shutuma za wapinzani wetu, papa anasema hakuna Mkristo na kiongozi wa Kikristo anaweza kujibu uhakika wa Ukristo ni dini mbele ya wapinzani wetu Waislamu wenye dini ya kweli. Tunajisikia binafsi kutetereka. Pengo na papa anasema dini ya Ukristo ukikaa na Waislamu kupambana nao, lazima Ukristo utaondoka, mara dini yenyewe haina uhakika. Nyie wachungaji, nyie nyie mnajua theology nyie, na kama ilivyo saikolojia ya watoto. Ndio tukusalieni mtume wa Islam. Sallallahu ala Muhammad, mwana wa Kefa, mwana wa Kefa.